Tuna nguvu nyingi, hatuishi kwa sababu ya uwezo wote tunaweza tukawa nao, ila ni kwa wingi wa rehema za Mungu ambaye ameona vema mimi na wewe tuwepo tena asubuhi ya leo. Maana si wote ambao huenda ukuweza kuifikia siku ya leo kwamba walikuwa na dhambi ama walikuwa wabaya sana kuliko mimi na wewe, lakini pamoja na hayo Mungu ameona vema tuwepo ama tuendelee kuishi. Ni kwamba ninachojua ni kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa bahati mbaya, bali kila jambo analifanya kwa ajili ya makusudi anayoweza kawa nayo kwa ajili ya faida yetu. Kama Mungu ametupa nafasi ya uhai, nafasi ya uzima, basi kuna jambo ama kuna vitu ambavyo angetamani na anapenda tungezidi kuendelea navyo, hivyo tungeendelea kuvifanya hivyo. Ni kwamba uhai tulionao ama uzima tulionao tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Japokuwa muda mwingine matumizi mabaya ya zawadi tulionayo yanamfanya Mungu muda mwingine asitake kutupa tena na tena zawadi ya uhai ama sisi kuendelea kuishi kwa namna moja ama nyingine. Inatokea kwa mfano kwamba umemshonea mtu nguo nyeupe ili avae vizuri, hujamkopesha wala kumwazimisha. Alafu kamaona huyo mtu ni kama hiyo nguo anayebebea mkaa mahali fulani ama anakatia mkaa, anafanya shughuli ambazo hazitafanya ile nguo iendelee kukaa katika namna ama hali ya ubora kama vile ambavyo umempa. Ni kweli hujamkopesha wala haujamwazimisha kwa namna yote ile, umempa kama zawadi. Sasa ni kwamba utakavyomuona na matumizi mabaya juu ya kile ambacho umempa wewe, utakavyomuona anakitumia vibaya kile kitu, cha kwanza utavunjika moyo. Hautataka tena yule mtu kumtenda lingine tena na tena. Kuna namna ambayo atakuvunja moyo, kuna sehemu ambayo atakuvunja moyo ya huyo mtu kumtendea jambo lingine na lingine. Ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukawa hata si wanadamu tupo hivyo kwa Mungu. Ni kwamba tunaishi lakini hatujui kwamba kwa nini tunaishi. Kwa sababu ni hasara kubwa sana kama tunaishi afu hatujui tunaishi kwa ajili ya nini. Na yule ambaye ametufanya tuishi alitaka tufanye kitu gani? Alitaka tufanye jambo gani? Kwa sababu pamoja na hayo ni kwamba kama tunaweza tukaa tunasafiri, kwa sababu barabara hizi ambazo tunaweza tukaa tunaenda eneo fulani, kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani, ni kwamba hizi barabara kuna watu ambao walipata ajali, lakini wewe na mimi tunajikuta tumefika salama eneo la tukio ama eneo ambalo tunakuwa tunaenda. Je, kwa nini kwao ilikuwa vile na kwetu iko hivi? Sasa ni kwamba nasemaga mara kadhaa kwamba jambo lolote ambalo limempata mtu aina yote, liwe jambo baya ama jambo jema, ni indicator ya kunifundisha ama kunionya ya kwamba ile jambo ama ile changamoto inaweza kanijia hata mimi, inaweza kanifikia hata mimi kwa namna moja ama nyingine. Kwa mabaya yale ambayo yaliwapata watu, yanayowapata watu, ni fundisho ama ni maonyo juu yangu kwamba kwamba mimi nijiangalie ni namna gani nitengeneza njia yangu, maisha yangu, moyo wangu utamwelekea Mungu. Kwa sababu hakuna hasara kubwa kama kutokujua wewe kwa nini Mungu amekufanya uwepo mpaka siku ya leo. Lakini nasema nini katika yote ni kwamba kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika miaka hiyo ama katika siku hizo. Na anaposema kwamba siku za ujana wako, hana maana kwamba anaongea na vijana peke yao, lakini anaongea na nafsi ya kila mtu na moyo wa kila mtu, ya kwamba amkumbuke Mungu. Kumkumbuka Mungu kwa namna gani? Kwa yeye kufanya ama kuishi vile ambavyo alitaka huyo Mungu tuishi. Maana sisi kufanya ama kuyatenda ambayo Mungu aliyakusudia katika maisha yetu. Kwa sababu pamoja na maisha haya tunayoishi kuna maisha mengine, japokuwa yale maisha ambayo ni ya milele, yale ndiyo ambayo yatamua yale, yani maisha ninayoishi sasa hivi duniani ndiyo ambayo yatamua kwamba kula ambako nitaenda hata baada ya maisha haya, baada ya kufa, niende eneo gani,
kutokana na maisha yangu, matendo yangu ambayo nitakuwa ninayo. Lakini pamoja na hayo, jambo lote jema ambalo unaweza kuwa unalifanya ni kwa faida yako mwenyewe. Tukiachana na kwamba sijui ukifanya dhambi utaenda jehanamu, lakini hasara ya ubaya wote ama uchafu wote ambao unaweza kuwa unaufanya, cha kwanza marupurupu yake, faida yake utaipata hapa duniani, kwa sababu maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yake kama ni kibaya, kama ni chema, kwamba kama utafanya mema utatenda matendo mema. Cha kwanza kabisa, faida ya jambo ama vile vitu ambavyo umevifanya hapa duniani, cha kwanza utavipata hapa na baadaye baada ya maisha haya. Lakini tunafundishana ni kwamba Mungu anasema mkumbuke. Maana yake kama unaona ni mzima, uko vizuri, una nguvu, ni vizuri zaidi ungefanya maamuzi bora kwenye maisha yako. Ungefanya kila jambo ambalo ni jema, ambalo hata kama kipindi ambacho mhubiri anasema siku ambazo anasema sina furaha, maana yake ni siku za magonjwa, siku za mateso, za maumivu, na kipindi kibaya ambacho kinamjia kila mtu kwenye maisha yake. Kwa sababu kipindi hicho kipo, tunaweza tukatofautiana muda ama majira na nyakati, lakini kipindi kama hicho kibaya ambacho anakisema ni kipindi kipo. Ila shida sio kwamba ni nyakati mbaya zipo mbele yetu, ila shida zitakukuta ukiwa na hali gani ya maisha, zitakukuta ukiwa unaishi maisha gani, ukiwa unafanya vitu gani. Lakini yote katika yote ni kwamba nachojua kwamba Biblia ina karibu neno moja, mawili, matatu, kwamba mwanadamu aache mabaya afanye mema. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ina karibu neno moja kwamba mwanadamu aache matendo mabaya afanye yaliyo mema. Lakini Yesu aliwahi weka mkazo mahali fulani kwamba ninyi bila mimi ninyi hamwezi lolote. Yaani kwamba wanadamu sisi peke yetu, yule ni kijana, yule ni baba, yule ni mama, yule ni mzee, wewe peke yako hauwezi kufanya vizuri. Wewe peke yako utafanya mabaya, utafanya vitu vya hovyo unaovitaka na usiovitaka. Kwa nini utakuwa unavifanya? Si kana kwamba muda wote wanaofanya mabaya kwamba wanapenda, lakini kwa kuwa wamefungwa na nguvu, kuna nguvu ambayo iko juu ya utashi wao, wanajikuta wanafanya vile vitu. Ni kwamba wengi wanaona kwamba tunakunywa mipombe, tunavuta mibangi, tunavuta sigara, tunafanya umalaya, tunazini, tunajichua, tunajizini kama ni wanawake. Ni kwamba sio muda wote tunakoa tunapenda vile vitu, lakini kwa kuwa shetani ameshatufunga katika uovu ambao tulikaa na marafiki wabaya, wakatuambia utamu wa zinaa, wakatuambia utamu wa kuzini, vile ambavyo unaburudika, vile ambavyo unajisikia vizuri, vile namna ya kuwa na pisi mbalimbali, pisi iliyojaa ambayo hajajaa sana, wakatuambia wale watu utamu wa zinaa. Na sisi tukaenda tukashangaa, ni kweli tulipoenda kuzini, tulipoenda mara kwanza hiki kitu sitarudia tena, lakini ukashangaa unaenda tena na tena. Hapo ndio kwamba si wote tunafanya hivyo vitu kwamba tunavipenda sana, ila tunavifanya hivyo kwa sababu muda mwingine tunakuwa tumefurugwa, kwa sababu mazingira ama maisha yetu yanayotuzunguka, mazingira yanayotuzunguka, maisha yetu kwa jumla ni mazingira machache sana ambayo yanamhamasisha kwamba mtu afanye vizuri, ya kwamba mtu amkumbuke Mungu wake, ya kwamba anaweza kana anafanya kazi vitu vya hapa na pale, lakini ngumu sana yani mwanadamu kwamba ni vema nijue kwamba kesho yangu sijui, wakati wangu ujao sijui, anayejua ni Mungu. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya hapa ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo jema ambalo nalifanya. Kama ni kazi zangu, kama ni maisha yangu, kwambia ndugu yangu, bila Mungu, Yesu ameshaweka mstari, sisi wenyewe hatuwezi. Tutaongea mabaya, tutatukana, tutaongea vitu vingi ambavyo hatukutakiwa kuviongea. Tutafanya vitu ambavyo vibaya ambavyo tunavyovitaka na tusivyovitaka. Tutafanya. Kwa nini tutakuwa tunavifanya? Kwa kuwa tumekosa uwezesho utokao kwa Mungu mwenyewe. Peke yetu hatuwezi. Baba wako, mama wako, ndoa yako, watoto wako, wewe kuwalea katika utiifu na unyofu, peke yako hauwezi. Ndio maana naweza kaa ni mtoto wako umemzaa mwenyewe, lakini kuna wakati anaweza kaa na kuvuruga mwenyewe, anakupeleka mbio. Alafu ndio kwa nini? Kwamba peke yetu, peke yako wewe hauwezi. Jitafakari, kwa nini unaishi? Je, unaishi kwa kuwa Mungu anakutegemea sana, kwamba yani Mungu
bila wewe hawezi chochote. Yani kama Mungu ameshachoka sana kwamba hapana, ila yote Mungu ameona vema kwamba atuache hai mimi na wewe, si kwa ajili ya uhai ili tuendelee kuishi, kwa kuwa kama ni uhai uzima hatujapewa kwa ajili yetu, lakini tumepewa kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana kama mimi nilichojua nimejitambua kidogo, si kana kwamba nimekamilika, lakini tunakumbushana ya kwamba nje na maisha haya tunayoishi duniani kuna maisha mengine. Tujitafakari kwa nini tunaishi, kwa nini wengine walikufa na sisi tuko hai, kwa nini wengine wanaumwa, wamelazwa hospitalini, wana hali mbaya. Nimekaa hivi, kuna watu hawana uwezo wa kukaa. Naweza nikasimama natembea, kuna watu hawana uwezo wa kutembea. Naweza nikaenda kazini, lakini kuna watu ambao hawana uwezo hata kwenda kazini, wamelala, wako eneo moja. Nitafakari kwa nini Mungu amekuacha hivyo? Kwa nini Mungu amekuacha hivyo? Umeachwa hivyo si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, si kwa akili yako, si katika namna kusema kwa sababu ya ulaji mzuri wa kitaalamu wa chakula. Sio hivyo. Wale waliokufa wenda nao wangekuwa na uwezo, ama walikuwa na uwezo wa kula chakula kwa mpangilio kitaalamu, kama vingekuwa vinasababisha uzima ama uhai kwa namna moja ama nyingine. Watu wa Mungu, mimi ni mhubiri. Mhubiri maana yake ni mshauri. Mshauri anashauri tu, akushinikizo kama lazima ufanye moja mbili tatu. Ila peke yako, ndoa yako, mume wako, mke wako, wewe mwenyewe hauwezi kumchunga. Maandiko yanasema kwamba Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Asema Bwana asipoulinda mji, asema alindaye afanya kazi bure. Maana anajichosha ya kwa mwanadamu kwa namna yote ambayo utajifanya kwamba umkinge yule ambaye upo karibu naye, peke yako utaweza. Kama Mungu tu hata kwa mlinzi wa maisha yako na wa maisha ya yule ambaye upo naye. Watu wa Mungu, ya kwangu ni hayo. Tuwe asubuhi njema. Mimi naitwa Gwamaka. Tuwe asubuhi njema na kazi njema. Amen.